kuandikisha kura. Shughuli ya usajili inatarajiwa kukamilika tarehe 14 mwezi huu, ikiwa zimesalia siku 5 shughuli hiyo kufungwa. IEBC imesisitiza kuwa haitaongeza muda wa usajili. Mashirima Kapombe, KTN Leo. Mtazamaji, huku tukielekea katika uchaguzi mkuu na pia tukishuhudia idadi ndogo ya wanaojitokeza kujisajili kuwa wapiga kura, wafanyabiashara katika eneo la Kisii wamesema kuwa bado hawajaridhika kutokana na ahadi ambazo walipokea kutoka kwa viongozi wao kabla ya uchaguzi mkuu uliopita ni 2013. Idadi kuu wakiwa na ni akina mama hapa kutoka kaunti ya Kisii wamesema kuwa itawalazimu sasa kuwachagua akina mama kama viongozi ndiposa waweze kupokea huduma ya kutosha. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Kisii, Fred Muturi, alitembelea soko la Kiumbu na kutuandalia taarifa ifuatayo. Unapofika katika soko hili, cha kwanza kinachokuvutia ni jitihada ya wafanyabiashara wa soko la Kiumbu, kaunti ya Kisii, huku wakionekana kuwasawishi wapita njia na bidhaa zao. Mwanabiashara, tunapoelekea katika uchaguzi, huwa ni miongoni mwa wapiga kura, na hapa Kiumbu idadi kuu walikuwa na matarajio mengi kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Wanaahidi watawasaidia watoto. Tunafurahi hii wote tumpee. Watoto watatoka nje wapata hata kazi. Watoto ndio hiyo sasa, wengine wameingia hata kwa wizi. Wengine mnasikia vile wanachomachoma. Si ni kutoka Kiumbu. Mama Lilian Nyanchama ni mwanabiashara anayeuza ndizi hapa, na anasema kuwa wanasiasa wengi hujitokeza tu wakati uchaguzi unapokaribia. Sasira anahusia kura, ataweza kukusalimia hata mkono, ataweza kugusa mkono wake. Lakini wacha Sasira amesachukua hiyo kura, ukienda hata kwake uwezi kumpata, yeyote uwezi pita. Wafanyabiashara wamejawa na machungu kutokana na kutotimizwa kwa ahadi za ajira kwa wanawao, kando na maslahi ya wananchi kujadiliwa na kupitishwa, sababu inayowalazimu kufanya mabadiliko. Si sasa kuna nimifiti ya wamama imekuta nyingi. Wamama wasimame kama wasee, wachitoe, watatea wamama wenzao, na wamama ndio nyumba. Kwa hivyo mama akichitoa, lazima nyumba isimame. Hatuchagui chama, tunachagua mtu mwenye tunaona anaenda kufanya kazi, hata awe chama gani, lakini tunaangalia kwanza mtu mwenye anaenda kutufanyia kazi. Juu wengi wenye tumeweka kwa hii kazi hawatatuletea matunda. Kwa sasa inawaingia akilini muhimu wa kuhongwa hela na kushauriwa kuwapigia kura viongozi wengine. Ile kampeni tuko nao saa hii ni kuambia watu wetu washike kura na waziuze kura, na hizo pesa zenye wanasiasa wanatuletea hapa zile ni pesa zetu wameiba, zenye wametoa mahali zile wametufanyia maendeleo hapa, wameficha ficha. Kwa hivyo ni pesa zetu wanatuletea tukule. Wakikuja waseme na watende kwa sababu